Tunaanza moja kwa moja kuzitizama taarifa za kimichezo. Tunakukumbusha kwamba hii ni semala bora zaidi ambayo wewe unapaswa kuweza kuifuatilia kwa ajili ya kuweza kukufahamisha taarifa mbalimbali. Ebana, taarifa ya kushtua kwa mashabiki wa Young Africans ni usajili wa winga wao mwenye kasi mithili ya kufukuza upepo, Tuisila Kisinda TK Master, ambaye anaeleza umekumbana na sintofahamu kubwa zaidi kutoka shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, baada ya klabu hiyo kuandikiwa barua wakizuiwa kuwa naye kutokana na kuwa imekamilisha uhamisho wa wachezaji 12 wa kigeni. Katika ujio wa Kisinda, Young Africans iliamua kumuondoa Lazarus Kambole, ambaye tangu amefika ameshindwa kucheza hata mchezo mmoja wa kimashindano kutokana na majeraha. Lakini taarifa ambayo inaeleza kutokea shirikisho la soka nchini Tanzania TFF inaeleza wamesisitiza kuwa tayari Young Africans wamekwisha kamilisha mchakato wa kumuombea usajili Kambole ndani ya shirikisho hilo, na manake kikanuni wale wachezaji 12 Young Africans tayari wao walikusha kukamilisha utaratibu kama ambavyo imeweza kuzungumzwa. Sasa, baada ya hii taarifa kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, msemaji wa Young Africans ambaye yupo kwenye kifungo, Haji Sunday Manara, amechapisha taarifa kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, akionekana kuilalamikia mamlaka, kwa maana shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, akihoji kosa lipi, wapi, wakati gani usajili wa TK Master Tuisila Kisinda kiasi cha kuzuiwa na viongozi wa TFF, na kuweza kuzungumza kwamba ni kama wao wameipigia mstari kama njama ama taarifa za muendelezo wa uonevu ambayo TFF inaelezwa imeendelea kuifanya dhidi ya Young Africans kutoka Dar es Salaam. Lakini kwa mujibu wa chapisho la Haji Manara ni kwamba Young Africans watakuwa wamepokea barua ikieleza kwamba jina la Tuisila Kisinda halijaingizwa kwenye idadi ya wachezaji ambao wanapaswa kusajiliwa na klabu Young Africans, wale 12 ambao watapaswa kushiriki mashindano ya ligi ya kandanda ya Tanzania. Badala yake basi huenda akatumika katika mashindano ya kimataifa, ambako huko wao unapokwenda nje ya utaratibu wa dirisha, maana ule ukomo wa dirisha, unalazimika kulipa kiasi cha fedha ili uweze kuingiza jina la mchezaji, na baada ya hapo apewe nafasi ya kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa. Ebane, unakamilisha utaratibu wa mchezaji, si ndio? Unasajili mchezaji, unakamilisha taratibu zote kufikisha idadi ya wachezaji 12, then unaongeza mchezaji wa 13 kabla ya kuondoa mmoja ili uweze kutengeneza nafasi ya kuweza kumpa replacement mwingine. Alafu baadaye taarifa inakuja kutoka kama hii. Kwanza Omari, hii ni taarifa namna gani kwa Young Africans ambao tunaamini wametumia kiasi kikubwa sana cha fedha kwa ajili ya kuweza kukamilisha, iwe ni taarifa ya usajili wa mkopo, si ndio, kwa sababu wao watalazimika kulipa mshahara wa mchezaji ama vinginevyo? Nadhani ni changamoto ambayo imejitokeza, na ukiona namna ile inazungumzwa, maana yake kwamba Young Africans wenyewe hata mashabiki walitegemea kabisa ni mchezaji ambaye moja kwa moja anakuja kutumika kwenye ligi, kwa maana kwenye mashindano ya ndani, tofauti na vile ambavyo itatakiwa kuwa, kwa maana atatumika kwenye mashindano ya nje. Lakini kwa namna moja ama nyingine itakuwa imewapiga shot kwa namna ambavyo wao walikuwa wamejiandaa, kwa sababu unasajili mchezaji kwa ajili ya kumtumia same plan, lakini inabadilika, na pale ambapo inabadilika unalazimika kumtumia kwenye mashindano ambayo bado hauna uhakika kwamba utadumu nayo kwa muda gani. Maana yale ni mashindano ambayo ukizembea unatoka, labda ukifika group stage unaweza ukanufaika kwa kucheza walau michezo sita, lakini kwenye ligi ni dhahiri shahiri kwamba ufungwe michezo yote, ushinde, utoe sare, lazima utamtumia, na atakuofa mara nyingi. Leo anaweza akafeli, kesho akafanya vizuri na akaendelea kuimprove. Lakini kwenye mashindano ya kimataifa, hasa hatua ambazo timu zetu zilipo, kwa maana Simba, Yanga pamoja na Geita, ikitokea umefungwa ndio unakuwa umeishia game 2, kwa maana hiyo unaingia hasara. Sasa yanabaki maamuzi mawili: uendelee kumlipa ama uvunje mkataba, mlipe kile ambacho alikuwa anastahili kukipata ukisubiri kumsajili. Lakini
ukiachilia mbali eneo hilo, nadhani alichokizungumza msemaji ambaye tayari yupo kwenye kifungo ama alichokichapisha, sidhani kama kuna haja ya kukichapisha kwa muundo ule. Na hata kwa mashabiki wa Yanga na viongozi wenyewe, sidhani kama jambo hilo watakiwa kulibeba moja kwa moja kulipeleka TFF. Mimi naweza nika toa hoja moja. Let's say humdani wanahitajika watu watatu na kuna viti vitatu. Si ndio? Ambavyo vipo. Ndio. Ameingia mtu wa nne na bado mtu wa tatu hajatoka. Ili huyo mtu wa nne anaingia akae kwenye nafasi ya mtu wa tatu ili wabakie watatu. Lazima mmoja atoke. Lazima mmoja atoke. Sasa ikitokea ameingia vile, maana yake si atasimama. Mm-hmm. Na kama mnataka akae, maana yake yule mmoja ambaye amekaa atalazimika asimame ili ampishe. Ndiyo. Yani kimwaga huo Omari mfano au Nkoningo, anatakiwa anyanyuke ili dokta aingie akae, wakae watu watatu. Labda kuwe kuna option ya kwamba watakaa watu wanne. Sasa huo ni mfano ambao nimeutoa nikiupeleka kwa Yanga. Wachezaji wa kigeni wanahitajika ni 12 ambao tayari wameshakamilisha usajili wake. Kwa hiyo kama jambo litakiwa kuwin, hapo sasa tunaingia kwa viongozi. Hizo zinakuwa ni taarifa za ndani ambazo wao wanakuwa nazo kwamba je, wakati wanapeleka jina la Kisinda, nani alikuwa ametolewa kwenye mfumo. Na swala la kufanya mabadiliko, sidhani kama unaweza kufanya yani kabla dakika 2 kwamba anatoka huyu anaingia huyu, kwa sababu hata TFF wenyewe wanasisitiza kwamba fanyeni haraka, kwa sababu siku ya mwisho mambo yanakuwa mengi. Unaona? Yaani ni sawa tu na matokeo yakitoka. Yaani kila mmoja anaingia mtandaoni, mara kuna hiki, mara network imefeli, nifanya nini? Ni sababu watu wengi wanakuwa wanafanya hilo jukumu. Kwa hiyo kabla ya kulalamika zaidi, tunatakiwa tuangalie wakati jina la Kisinda linapelekwa. Wachezaji walikuwa 11. Yaani uwezo kusema mchezaji aingie kwenye mfumo atumike kwenye ligi wakati huo unatumia wachezaji 13 kwa sababu bado hajakaa vizuri. Kabisa. Kama Young Africans walikuwa tayari wamekwisha kukamilisha idadi ya wachezaji kwa matakwa ya kanuni, si ndio? Kwa maana ya 12 wachezaji wa kimataifa. Alafu imetokea wamemuongeza Tuisila, huyu ni mchezaji wa 13. Manako alikuwa na option moja, either kumtoa mchezaji mmoja, si ndio? Ili Kisinda ambaye anakuja awe mbadala kama ambavyo umetolea mfano wako Omari. Sasa na taratibu kama sio kumtoa, manake unapaswa kuvunja naye mkataba kabisa ili jina lake liondolee kwenye system na baadaye yule ambaye anakuja aingie moja kwa moja kwenye usajili ambao wewe unakuwa unauhitaji zaidi. Sasa ukijaribu kutizama katika hili ni kwamba inawezekana kuna makosa ambayo yamefanyika hapa, mathalan kutokea ndani ya uongozi wa klabu ya Yanga, kwa sababu labda wamefanya usajili na wakahitaji kuliingiza jina kabla hawajavunja contract, kwa maana ya mkataba na mchezaji husika. Kimwaga, kwanza naweza kusema kuna kufeli katika sehemu moja ambayo hapo mimi naweza kuiona aidha katika mpango ambao Young Africans walikuwa wameweka mwanzoni, kwa sababu nakumbuka kulikuwa na rumors kwamba huenda Young Africans wakamkata mchezaji mmoja wa kimataifa na watu wengi wakielekeza kwa mchezaji Kambole. Naona kabisa kuna kitu kilifanyika ambacho kikaelekea kufeli huko, na Young Africans sijajua kwa pona plan ipi hasa mpaka kuja kumtambulisha ama kuja kumleta tena Tusila Kisinda, wakati plan A tayari shafeli ya kuweza kumtoa mchezaji mmoja kuweza kutimiza idadi ya wachezaji 12 wa kigeni katika kikosi. Kwa hiyo naona katika mistake ya kitu cha kwanza kabisa ambacho kilifanyika kwa upande wa Young Africans kwa upande wa kumtoa mchezaji mwingine. Yes, bado tunaitizama taarifa ambayo inahusisha Young Africans, TK Master pamoja na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kuhusiana na kumpiga stop Tuisila Kisinda kutopata nafasi ya kucheza au jina lake kuingizwa kwenye system katika idadi ya wale wachezaji 12 wa kigeni. Tafsiri yake tulikuwa tunazungumza hapa wakati hatujakwenda mapumziko kwamba Young Africans walikuwa wanatakiwa kutoa jina la mtu mmoja ili Kisinda hawezi kuingia kwenye mfumo, si ndio? Na huyu mchezaji manake anakuwa ameingia kuchukua nafasi ya mtu fulani. Sasa hawezi kuingiza jina la mchezaji mahala fulani wakati jina la mchezaji ambaye mmoja anatakiwa ondolewe ili kuweza kukamilisha taratibu za kanuni ambavyo inahitaji mambo yaweze kukaa sawa zaidi. Manake yapo makosa hapa ambayo inawezekana Young Africans wakawa wameyafanya. Na huu taratibu wa wachezaji kutokucheza ama makosa
ya kikanuni kwa Young Africans ni kama imekuwa mambo ambayo yanajirejelea ndani ya klabu ya Yanga. Young Africans nadhani kuna mahala pia pana shida kama ambavyo umezungumza, na nadhani hakuna haja ya kwamba kila jambo linapotokea basi moja kwa moja alaumiwe TFF. Na nazungumza vile kwa sababu aliyechapisha ni mtu ambaye amehudumu kwenye klabu ya Yanga na bado anahudumu japo ana kifungo, na aliwahi kuingia kama MC. Nakumbuka kuna ilikuwa ni msimu jana wakati Young Africans alikuwa anajiandaa kucheza na Rivers United. Azam pia alikuwa na kuna mechi, kuna mchezo ambao alikuwa anajiandaa kucheza nao, sikumbuki ni mechi za kimataifa. Taarifa ilikuwa ijatoka kwa maana kwa yani taarifa kutoka TFF, maana ndiye ambaye ni mkubwa kwa soka la Tanzania. Yanga wakatangaza viingilio vya mchezo kati ya wao na Rivers United, na kipindi hicho mashindano ya kimataifa ulikuwa na issue ya COVID, kuna timu zilikuwa haziruhusiwi na kuna timu ambazo tayari zilikuwa zimeshapewa taarifa kwamba hawaruhusiwi kuingiza mashabiki wakiwemo Azam. Nakumbuka wakati tunajadili viingilio ilikuwa usiku, nilikuwa mimi alikuwepo Kimwaga Shabani. Nikamwambia Yanga wametangaza viingilio ili hali bado hakuna taarifa yoyote ambayo imetoka either ya kuambiwa wameruhusiwa mashabiki kadhaa, kwa sababu walipokuwa wanatoa kipindi cha Simba alikuwa anaruhusiwa, alikuwa anaambiwa utaingiza mashabiki kadhaa, ila Yanga wakatoa viingilio na ilikuwa haijatoka taarifa yote ili kwamba kutakuwa na mashabiki hawa wanaruhusiwa ama ni full house. Walipotoa viingilio nikaongea pale pale, nikamwambia Kimwaga kama anakumbuka pia, nikamwambia Azam wamesema hawaruhusiwi kutumia mashabiki, Yanga ametoa viingilio, hii imekaaje? Hii taarifa ameitoa wapi? Hii taarifa wao wameitoa wapi? Nikasema lakini tusubiri. Nikasema kabisa kesho au kesho kutwa, maana itoa taarifa ilikuwa ni mechi ilikuwa Jumamosi. Taarifa ilitoka Alhamisi usiku. Ni kwamba Ijumaa ndo kuna mechi inaenda kupigwa. Umo kama sikosei. Baada yani kesho yake tu taarifa ikatoka kwamba Yanga haruhusiwi ku, yani taarifa iliyopo kutoka CAF ni kwamba Yanga haruhusiwi kuingiza mashabiki kwa sababu ya issue ya COVID. Na baadaye mechi kapigwa ilikuwa bila mashabiki, na Yanga aliomba radhi na walifuta zile posti kwenye ukurasa wao maalum kwa maana wa Instagram. Zilivofutwa zile posti kwa maana ikawa hakuna sasa ile issue ya mashabiki kuingia. Baadaye alikuja akazungumza aliyekuwa ofisa habari wa klabu ya Young Africans Hassan Bumbuli, akasema kwamba taarifa ilitumwa na wao wakawa wanasema yule mtu ambaye alitufanya sisi tusipate taarifa mapema tunamtafuta umdani, kama tutakuwa tunakumbuka. Maana taarifa ilitoka kwamba walikuwa wametumia taarifa kwenye email yao siku mbili kabla, na akasema tunatafuta ni nani ambaye alikuwa amefanya huu uzembe ambao hatujapata. Paka hapo kukawa na mkanganyiko wa hii taarifa kwamba wao walikuwa hawajui kumbe ilikuwa na siku mbili imetoka. Issue ya ATC, kama unakumbuka kuna wachezaji ambao walikosa kucheza michezo. Kina Shaban Juma, Mayele alikuwemo pia. Halid Haucho pia alikosa. Nadhani hata Yaniki. Yaniki Bangara pia. Nadhani pia naye alikosa. Ndio kipindi walikuwa wamefanya usajili na wakasema zimechelewa, sababu zilikuwa nyingi sana. Lakini mwisho wa siku tunabaki pale pale kwenye issue ya kiutendaji. Tunakuja kuunganisha na hii issue. Yaani wao bado hajazungumza kiachilia mbali alichokizungumza alichokichapisha Haji Manara ambaye anatumikia kifungo. Lakini yote hii inakuja kuonesha kwa namna moja ama nyingine kwamba bado kuna changamoto kwenye masuala mazima ya kiutendaji, kwa sababu matukio ambayo nimeyazungumzia hapa yani hayapishani mwaka. Yani tunazungumza mwaka jana ya msimu jana, lakini pia tunazungumzia msimu huu, na ukipiga mahesabu michezo ilivyoanza msimu jana na msimu huu hauoni kama kuna gap kubwa. Maana yake kuna vitu ambavyo vinaonekana vina miss, labda hili jambo tuje tuambiwe limekwisha la Kisinda. Lakini taarifa ni kwamba jina la Kisinda halipo, na kama halipo tumetoka kuzungumza hapa, yani let's say ofisi inahitaji watu wanne, wewe umeleta watu watano, yani uwe watano nakaa kwa nani? Yani manake ni jambo ambalo haliwezekani. Yani haliwezekani na hakuna sehemu ya kulalamika. Labda Yanga kama walikuwa wameshavunja mkataba na mtu,
kukawa na vitu havijakamilika na bado taarifa ilikuwa haijafika TFF. Huwezi kuwalaumu. Tafsiri yake ni kwamba Tuisila atalazimika kusubiri hadi kwenye dirisha dogo mwezi Januari ambako Young Africans sasa watapaswa kuweza kutekeleza haya ambayo tunayazungumza kwa sasa. Manake kama kuna dosari zilikuwa zimefanyika, wao wanapaswa kuweza kuzitekeleza, ikiwemo ni kuondoa jina la mchezaji mmoja ili TK Master aweze kuingia. Otherwise anao nafasi ya kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu CAF wanapotoa taarifa ya dirisha labda limefikia ukomo, huwa wao wana utaratibu wa fine ambayo timu husika inapaswa kulipa ili jina la mchezaji liweze kuingia kwenye system, kwa sababu mashindano bado hayajaanza. Yangekuwa kama amecheza kwenye team fulani kama ilivyokuwa Chama last year, manake Tuisila asingepata nafasi ya kufanyaje ya kucheza na katika mashindano ya CAF. Yeah, na kwa kufahamu tu hili la kuongezea pia mashabiki wa Young Africans na watu wa mpira pia ama wapenda soka wanatakiwa kufahamu Yakuba Sonyi hayupo kwenye kikosi cha Yanga. Na kabla ya hapo kulikuwa na mazungumzo kwamba huenda kina Yakuba Jezi Moroko, Lazarus Kambole wakapisha baadhi ya wachezaji ambao watakuwa kisajiliwa, lakini taarifa tu ni kwamba Yakuba Sonyi ameshaondoka kwenye klabu ya Yanga baada ya mkataba kuisha, labda asajiliwe tena. Yani hapa tunapopiga mahesabu tayari Yanga kuna wachezaji 13 wa kigeni ukimjumlisha na Tuisila Kisinda, labda Lazarus Kambole, Jezi Moroko au Hirieta Ebeneza Makambu, moja hapo awe ameshaliwa kichwa. Yeah, sema unajua kwa mujibu wa taarifa ambayo ameshare Hashim Mbaga. Naomba ni nukuu sehemu ya kila ambacho ameshare. Unajua dirisha likio limeshafungwa rasmi. Si mfano hapa dirisha limeshafungwa, sio mfano tena. Yani hapa limefungwa. Tanzania limeshafungwa. Usajili wa ndani kwa maana TFF, na kwa mujibu wa kanuni za TFF, kama jina lako halipo kwenye system la mchezaji na hujaweza kupeleka maombi kabla ya muda kumalizika kuhusu mchezaji fulani amekwama kwa ajili fulani, basi ndio basi tena ni mpaka Disemba katika dirisha dogo, ili tumeliweka wazi, si ndio? Yeah, ila katika kanuni za CAF kwenye usajili wa Interclub ambao umefungwa Septemba 15, kwa maana unafungwa Septemba 15, si ndio? Ya mwaka 2022. Lakini uwezi kupata leseni ya kucheza, sawa CAF mpaka uwe umeidhinishwa na federation yako husika, kwa maana kuwa na leseni ya TFF. Kama ikipita hapo ni Januari 2023. Naomba tuelewane vizuri Naomba rudia hapo taratibu. Leseni tena TFF. Ila katika kanuni za CAF kwenye usajili wa Interclub ambao unafungwa tarehe 15 Septemba. Sawa leo tuko tarehe 5, manake siku 10 zijazo. Siku 10. Huwezi kupata leseni ya kucheza CAF, yani mashindano ya CAF, mpaka uwe umeidhinishwa na federation yako, yani shirikisho ambalo wewe unatokea husika, kwa maana ya kwamba kuwa na leseni ya TFF kama ikipita hapo ni mpaka Januari 2023. Lugha rahisi hapa ni nini? Yani huwezi kucheza popote Omari na Kimwaga kama una leseni ya TFF. Na wakati huo huo katika kanuni za TFF kuna vigezo vya usajili, wakati CAF wao wanaangalia leseni za federation. Hivyo moja ya vigezo kutoka TFF ni kuhusu idadi ya wachezaji toka nje isiyozidi 12. Sasa hapa inatupa picha kuwa zile kanuni za dharura kutokana na mambo ya COVID-19, wakati ule kuwa unaweza sajili mchezaji akacheza CAF asicheze ligi, halipo. Sawa Ndio. Idadi hitajishi katika usajili kiwango cha kote TFF na CAF ni wachezaji 40. Na iwapo kwa kanuni za TFF unataka kufanya usajili baadaye katika dirisha dogo, ni kwa timu ambayo haijakamilisha taratibu za idadi ya wachezaji 40. Au baada ya kuwahamisha au kumalizika mikataba ya wachezaji, sawa husika na sio vinginevyo. Kwa upande wa CAF, ukisha sajili jina la mchezaji na akapata leseni na akawepo katika angalau mchezo mmoja kwenye listi ya mchezo huo, hataruhusiwa kuchezea timu nyingine katika michuano ya CAF Interclub msimu husika kama ilivyokuwa Chama msimu jana. Tena na pia katika hili, ukitaka kusajili na katika kujaza nafasi kabla idadi kutumia wachezaji 40 tu, na ni lazima awe na leseni ya TFF. Hapa ndiko Tuisila Kisinda anakosa sifa ya kushiriki hata mashindano ya kimataifa, kwa maana hana leseni
kama ambavyo taarifa inazungumza. Kwa maana hiyo Kisinda inabidi Kisinda akule posho mshahara wa bure mpaka Desemba. Kwa sababu inabidi ambadilishie majukumu, ampe hata kazi ya udereva. Maana kamati ya hadhi na sheria za wachezaji ndio ilikuwa na muda wake ule. Kwenye majukumu mazito zaidi kwenye eneo hili kwa sasa, katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda kwa taratibu, kanuni na miongozo iliyowekwa katika soka letu. Kwa hiyo wazee wangu, taarifa ya Tuisila Kisinda kucheza kwenye mashindano ya kimataifa haipo paka apate leseni kutokea shirikisho la soka nchini Tanzania TFF ama kuidhinishwa. Nadhani tumeelewana vizuri. Bado tuko hapa, eh? 90